Ebana mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zoba TV. Mimi ni Atabaki wa kweli aka Smile OG. Na leo nipo pitapita za kitaa nimekutana na sister Huba akiwa maeneo ya shule. Sister mambo vipi? Poa. Uko poa? Ndio. Usalama upo? Ya nakuona umependeza na uniform nini? Asante. Unasoma? Ndio. Unasoma darasa gapi? La pili. Kweli? Okay poa. Tumeamua tukufuate shuleni maana tumeambiwa kwamba bana Huba yupo shuleni pale. Umelipokeaje ile swala sisi kutoka nyumbani kufuata hapa shuleni? Ah, kawaida tu. Okay poa. Na mnataka nikuulize kuhusiana na sakata ambazo zimeenda kuvuma hapa karibuni kuhusiana na swala la wao kutoka Team Striker na kwenda True Music. Vipi? Unalipokeaje hilo swala wewe? Watu wanasema mambo mengi sana. Unaweza kuwaambia nini labda wakapata kuelewa? Ah, mimi hilo swala nalichukulia kawaida, maana swala la kawaida sana kabisa kwangu. Yaani sio kitu cha kutisha sana, maana mimi sio msanii wa kwanza kutoka kwenye kundi kwenda kwenye kundi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha kawaida sana kabisa. Okay. Vipi kuhusiana na wale wanaoponda kwamba yawezekana wewe ulitoka kule kwa sababu ya mapenzi ya wewe na follow Bugatti Kapulu Matete? Watu wanaponda sana mzee. Wanasema kwamba yawezekana ulitoka kule kuhusiana na follow, ulikuwa unapendana na follow ndio maana akakushawishi kutoka Team Striker na kuja True Music. Vipi kuhusiana na hilo? Hapana, kwanza mimi sikutoka Team Striker kwa sababu ya ushawishi wa mtu. Yaani nilitoka tu mimi mwenyewe kujisikia kwangu nikaamua nitoke niende True Music. Kwa hiyo sio tu kwa sababu nilikuwa kimahusiano na follow au vipi, hapana. Yaani mimi nilijisikia tu nitoke kule nje huko. Okay. Vipi wewe unatoka na follow? Hapana. Follow sio mpenzi wako? Hapana, yule pale ni CEO wangu tu ambaye ananisimamia basi. Okay. Basi poa. Imevuma sana kwamba Team Striker ilifanya makuu sana baada ya kusikia kwamba umetoka, walichukia sana, walimaindi kile kitu, ikabidi waanze kufanya kukufuatilia wewe. Vipi Striker mwenyewe ukikutana naye labda unaweza kumwambia nini kama mtu ambaye waigi kuwa CEO wako kikazi? Mimi sio ningemwambia chochote tofauti na nampenda tu, nampenda pia kwa sababu ni mwalimu wangu ambaye alisababisha mimi mpaka nifikie hapa, maana amenisaidia vitu vingi sana. Koo mimi sio nikaongea chochote kile kibaya kuhusu yeye, maana mpaka mimi nifikie hapa ni yeye. Maana yeye ndo alinifunza mimi muziki unakuaga hivi, upo hivi, upo hivi. Hivyo. Kwa hiyo mimi sio nikamuongelea kibaya kwa watu. Okay. Na tumesikia kwamba mlikuwa mjini hivi karibuni, mlikuwa mmeenda kufanya kazi mpya na mabantu. Vipi kuhusiana na hilo? Ndio, tulikuwa mjini na walikuja wanafanya kazi na mabantu. Hivyo tu. Okay. Naam. Labda kuhusiana na harakati zako, vipi kuhusu kazi yako ya music, vile ulivyokuwa Team Striker na ulivyoingia True Music? Unaona kuna tofauti gani au sehemu gani ambayo umeona labda unalipwa vizuri na wapi unafanya kazi nzuri? Ah, kote nalipwa vizuri. Kule nilikuwa nalipwa vizuri na huku nalipwa vizuri. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tofauti, japokuwa utofauti upo ndio. Mimi nasema utofauti upo. Maana yule pale ni mkubwa na ameanza kazi mbele ya True Music. Kwa hiyo ndio utofauti uliopo huo. Yule pale atabaki kuwa baba tu siku zote. Okay. Nimesikia kwamba siku hizi wewe unaishi kwa follow na watu wanazusha sana hivyo, sivyo? Huba amehamia kwa follow na anaishi kwa follow. Vipi? Ni ukweli au? Ah, yani kwanza mimi naanzaje kwanza kuishi kwa follow wakati na nyumbani kwetu? Yani hapo haiwezekani. Eti mimi nitoke kwetu niende kuishi kwa follow hapa. Ah, sio kweli. Na kuna kazi ipi ambayo umeandaa hivi karibuni ili mafansi wako akiona waipokee vizuri? Au una kipi ambacho unaandaa kukifanya hivi karibuni ili kuwafurahisha mafansi wako? Mimi na ngoma ambayo video sasa hivi ipo out ambayo ni ya Freemason, video ipo out sasa hivi. Vipi, kuna sakata ambayo ilitrendi sana kuhusiana na wewe na Edwine. Watu wanasema kwamba Edwine nyimbo zile alikuwa anaimba yeye, wengine wanaponda kwamba nyimbo zile ulikuwa unaimba wewe. Sijui unaweza kuwaambia nini watu wakakuelewa kuhusiana na hilo? Ah, mimi sasa nikamwambia tu, yani kila mtu achukulie vile anavyochukulia yeye, kwa sababu mimi nikisema sauti ni ya kwangu, wengine watatoa comment sauti sio ya kwangu, lazima sauti ni ya kwake. Kwa hiyo kila mtu achukulie vile anavyochukulia yeye, kwamba kama atachukulia sauti ni ya kwangu achukulie hivyo, kama atachukulia ni ya kwake hivyo hivyo. Okay, ila wewe unaamini kwamba sauti ni ya kwako au ni ya Edwine? Mimi sauti ni ya kwangu, maana mimi ndo nilipelekwaga studio nikaacha sauti ya hizo nyimbo yeye akashuti video. Okay. Kama kweli sauti ni ya kwako, tunaomba uimbe live ili watu wakusikie na wakuone. Ah, una shida. Mo
bonobo la mwe. Bongo tae, bonobo la mwe. Bongo tae, na ine na ya weto, sha ya kile weto, sha to ile weto ee. Tole lomiana to shaya kile weto shalwa nine weto ine olombaka ilia wali na nyama omwa omwa ikola mwenda wambes ole mama. Ebane, huyo ni Huba kitoka kufanya yake. Hii ni Zoba TV, mbele ya kamera nipo Tabasamu Okweli aka Smile OG. Don't forget to sub, to like and to comment channel yetu ili kuwa una support kazi zetu. Thanks.